mimi pia mwenye amepaka hapo paka vibaya. Hapa sijui pakaje gari. Mtaani mtu mwenyewe anaweza kulipisha hata pesa ujeona. Ikiletu hasira mtu ataka pesa. Anaweza kulipisha pesa ujeona. Umegonga, hii unajua pesa ngapi? Inakuwa story nyingine. Sasa wana watoto wadosi. Gari ngapi? Hawa sasa wanakujanga maid. Hawa ni wadosi, maid wako hapa nyuma. Hai? Gari msupu. Sasa sijui ni wanani, lakini sasa ni wadosi. Gari ngapi? Anapenda tu vile nakaa mpaka nyuma. Yaani hawa hawajui shida ni nini. Hai gari ni soko. Ina family wala ira. Limetengenezwa, yes. Oh, no problem. Mercedes. Wewe jamoka, ushamgojea kuti. Moka ba. Kamera yata ifikanje, kamera ifika. Haijafika, sindio? Kila kitaka anaenda vizuri. Huyu hata notice hata kesho. Nakwambia hivyo, ndio unakujanga na gari yako mipaka, unafanya shopping zako, unarudi hata ujui kitu yote. Kesho yake asubuhi ndio unashindwa form. Maji. Ya kuna familia mama, ha? Hmm. Ayo gari ni supu. Ni kama ni mbili. Hmm? Mbili. Ni kasa au ile mbili. Hiyo CD hiyo namba plate ni hiyo. Asante wewe pesa huko. Bora da huyu naye ama anamwekea namba yake. Huyu ana roho safi. Huyu ana roho safi. Oh, jamaa ana roho safi. Pesa si issue. Eh, wala kuja na somo na pigia simu. Wewe sawa baba, hata utapata mwenye hii gari atamwambia hakuna haja. Atamshukuru tu. Ambia ni sawa sawa, umefanya vizuri, but ni sawa sawa, nita fix. Nuwando napata watu kama wako tu blessed. Mungu anabariki. Blessed, yani Mungu anabariki zaidi. Sangalia mwenye anamfuata na yeye pia. Kuna familia yake sasa kitu kama hiyo. Nakwambia familia yake. Hataki kutoka. Anaangalia kama huyu ndo mwenyewe. Ah, we're fighting too much as much.